ndiye speaker hapa katika assembly. We don't take it for granted that you have okay, assent. Baba, mimi na asante. Asante sana, naitwa Kenneth Sudi Lutilo, MCA Sango Ward, Mkiani Constituency. Baba, naitwa Geoffrey Sikolia, MCA Chemche Ward, Malaba Constituency. Mimi naitwa Philip Maina, MCA kutoka Marama Central kule Butere, na mimi ndio leader. Ningependa kumtambua speaker, just come forward pia. And I want to appreciate you, Baba, kwa sababu umekumbusha wale wote ambao wameanza early campaigns ya kwamba watulize boli. Ikifika mwaka wa 2027, wale ambao wanatafuta viti, you will be free to campaign for whatever position. Na sisi tunasema hapa Kakamega ya kwamba tuko tayari anytime kukabiliana na yeyote ambaye anaona anaweza kumenyana na italani. Hina wene.